Tunatumia pesa yetu nyingi, karibu bilioni 500 kila mwaka, kuagiza chakula kutoka nje. Na ile chakula wakulima wetu wanakuza, hiyo chakula inaharibika shambani kwa sababu hakuna mpango na taratibu ya kutoa ile chakula shambani, tuipangie vizuri, kuwe na cold room, tufanye value addition, na pia tuwatafutie soko ya hiyo chakula yenu kufika sokoni. Ndio tumeamua ya kwamba kama serikali hatutaki kuendelea na kuagiza chakula kutoka nje ya Kenya. Tunataka tuwasaidie wakulima wetu wakuze chakula, wazalishe, na sisi kama serikali tuwasaidie na mpango kama huu ya kuhakikisha kwamba mko na storage, mahali ya gala ya kuweka chakula yenu, mko na mahali ya kuifanyia value addition, mko na mahali ya cold room, ndio hiyo chakula yenu isiharibike. Tuwawekee hapa mahali kuna usafi, mahali kuna cold room, ndio chakula nyingi ambaye inapotea kwa sababu hakuna cold room tuweze kuokoa, so that we can save on post harvest losses. Tunapoteza chakula karibu 40% kwa sababu ya kukosa gala, kwa sababu ya kukosa cold room. Nyanya mnatoa shambani inaharibika kwa sababu hakuna barafu ya kuchunga hiyo nyanya yenu ndio iweze kufikia wakati ya kufika sokoni. Sababu hiyo ndio mmeweka mradi huu. Sasa hii mradi itakuwa na gala, mahali mtaweka chakula yenu mmetoa shambani. Itakuwa na cold room, mahali ya barafu, nyanya yenu inaweza kukaa hapa miezi miwili bila ya kuharibika. Ninyi mnanielewa? Korosho mnatoa shambani, sasa hapa tutawajengea kiwanda kikubwa ya value addition na tutaweka equipment ndani yake. Wewe kazi yako ni kuzileta hapa, tunaipakia vizuri mpaka tunaifunga na ile karatasi ambayo inatosha, ikifika sokoni inauzwa kama ile inatoka nchi ya Ulaya lakini imetoka hapa Zombo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Zombo, kwani ilisemekana kitu kizuri haiwezi kutoka Zombo hii? Itatoka? Ama namna gani? Mimi nawauliza watu wa Zombo, for the first time we want to make sure that we cut down as a country on imports of food items that we can grow in Kenya by providing mechanisms like this county aggregation and industrial park, where we will have proper storage, we will have proper cold rooms, we will have value addition infrastructure, so that our farmers can not only save on post-harvest losses, but they can get good value for their produce from their farms. Kwa hivyo, ndio hiyo mpango tumeweka Kenya mzima, na nimefurahi sana kufika hapa Kwale Lunga Lunga leo. Nikiona mjengo huu unaendelea, ile ya value addition iko hapa, tutaanzisha hivi karibuni. Na hiyo kazi sasa ya kusimamia hii mambo yote ya viwanda, na mambo ya investment, na mambo ya biashara, nimepatia ndugu yetu Salim Mvurya katika baraza la mawaziri mpya. Tunaelewana jameni? So wewe ndugu yangu Salim, hawa watu sasa, hii mradi tunataka itembee kama risasi, iharakishwe ama namna gani? Na niko na imani na huyu shujaa, huyu rafiki yangu Salim ni mtu wa bidii sana. Nilimpatia kazi ya madini na mambo ya blue economy, amefanya kazi ya maajabu. Lakini nikaona ile mahali anaweza kunisaidia kusukuma zaidi ni kutafuta investment kutoka nje, kupanga biashara hapa na kupanga viwanda. Anatosha ama atoshi? Antosha atoshi? Hebu niole wala anasema anatosha. Sasa ndugu yangu Salim, bwana usiniangushe bwana. Si ndio? Mnaona huyu jamaa kweli yako na bahati ya kiniangusha? Eh? Si mtamsukuma na mimi pia ni mkaze. Ndio atufanyie kazi kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo ya viwanda Kenya, mambo ya biashara katika Kenya, biashara kutoka mashambani, hii kilimo yetu tunataka iweke pesa kwa mfuko ya wananchi wengi. Na haiwezi kufanya hivyo if we do not have market infrastructure that allows our farmers to add value to their crops, to make sure that they have proper, to make sure that they have value addition programs and mechanisms and the facilities here
will be shared by all the farmers in this area and in this county. Tunaelewana jameni? Ndio kazi imenileta hapa, nilikuwa nataka kuja niangalie mwenyewe, sasa nimeridhika ya kwamba hii mradi nyinyi mko nayo na maana nayo, you are serious about it, and vile nimesema, I am committing another 250 million shillings ili kukamilisha hii mradi wenu, ndio muweze kupata mahali ya kusaidia nyinyi katika mambo ya kilimo yenu. Mambo ya kilimo ya muhogo, mambo ya kilimo ya korosho, mambo ya kilimo ya nyanya, mambo ya vitunguu, ile mazao ya pojo, zile zingine zote mtafanya na tutawasaidia katika mpango huu ili muwe na mechanism ama mbinu ya kuongezea dhamana ili tuweze bidhaa ikitoka hapa inaenda moja kwa moja mpaka supermarket. Na mpango yetu sio supermarket ya Kenya peke yake. Pia itoke hapa iende supermarket ya Ulaya, Marekani, Korea na sehemu zile zingine. Ama mnatakaje watu? Ndivyo mnataka? Tusukume namna hiyo isonge mbele. Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba mbali na hii County Aggregation Industrial Park tumekubaliana na huyu mbunge wenu Chiforomodo ya kwamba pia tutajenga soko ingine ya kina mama katika county hii yenu. Hapa Kwale tunataka kujenga soko mpya 5 ambayo itatusaidia, kwa sababu niliahidi hawa kina mama mboga ya kwamba watafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna vyoo, mahali kuna mambo ya usafi. Tuhakikisha kwamba hawa mama mboga across Kenya, kwa sababu ya we are building 400 markets in Kenya at the moment. The first ever program of building markets in independent Kenya, because we want to make the business of every Kenyan, mama mboga akiwa katikati, ifanyike mahali ambapo kuna heshima, kuna maji, kuna stima, na tunaweza kutumia hiyo infrastructure kuongeza mapato kwa hawa wakulima wetu na kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Kwa hivyo ndio tumefika hapa leo. Vile vile mimi nimefika Kwale kwa sababu ya kuwatangazia muko na technical training college ya Kwale hapa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilikuja mpaka hapa Godo nikakuja nikaifungua. Na mimi naelewa ya kwamba pale tuko na matatizo kidogo kwa sababu hakuna hostels ya watoto wetu kuishi pale. Nimekujia leo niwatangazie sasa tumewapatia milioni 150 ya kujenga hostels ya college yetu ya pale Godo, ili wanafunzi wapatikane zaidi, tuwaweke katika mpango ya kupata taaluma, ya kupata ufundi, kupata training ambayo itawasaidia katika kupanga ajira na katika kupanga vile watachangia katika kuendesha taifa letu la Kenya. So pale Godo nilikuwa na mkutano na governor, nilikuwa na mkutano na Chief Oromodo hapa, na tulikubaliana pale tunatangaza kandarasi mwezi ujao wa kujenga hostels, ndio vijana wa hapa Lunga Lunga waweze kupata mahali pazuri pa kusoma, ndio wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki Lunga Lunga ibaki nyuma. Ama mnataka kubakisha Lunga Lunga nyuma? Si mnataka kwenda na Kenya sambamba? Kabisa. Vile vile mimi nimefika hapa leo ili niwaeleze, tayari nimekutana na viongozi wenu. Tunajua watu wengi hawajafikiwa na huduma ya stima, si ndio? Stima bado iko ni starehe ya watu wachache. Sasa tunataka iwe haki ya kila mtu. Ama mnatakaje? Si ndio? Tayari tuko na contractors na wamefika hapa manyumbani. We have now contractors on ground hapa. Na huyu Chief Oromodo atawaeleza. Tushapatiana kandarasi hapa Kwale. Tunataka kuongeza watu 1025 wapya tuwaunganishie stima kwa mwaka mmoja. Nyinyi mtajipanga? Hawa waheshimiwa watatuambia kijiji gani ndio bado haina stima, kona gani hawana stima, sehemu gani hawana stima,
ndio tupeleke stima huko waweze kila mmoja wetu. Naona mama hapa hako na saa nini simu yake yako hapo kwa mkono, anataka stima ya kuchaji hiyo simu. Ama aje mama, si unataka stima ya kuchaji hiyo simu yako? Mama amesema anahitaji hiyo simu yako. Iko sawa sio? Iko na charge? Hebu nione kama iko na charge. Sasa hii lakini charge imebaki mbili. Sasa hii itachukua muda gani? Stima ndio imekosa Basi huyu mama sasa nitampangia, na nyinyi tuwapangie stima ndio charge iwe full, si ndio? Asante sana mama. Lakini iko M-Pesa kwa hiyo nini? Si ndio? Umeweka Hustler Fund kwa hiyo simu yako? Naona kama uko na pesa ya Hustler Fund, unakaa kama mtu uko na pesa ya Hustler Fund. So sasa ndio mimi nasema ya kwamba ndio tuwapatie stima, kila mtu akuwe na stima kwake, na tuhakikishe ya kwamba tunasukuma mambo ya kuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Mwaka uliopita tuliajiri walimu 1056 wapya. Mwaka huu mimi nitawa confirm hawa walimu wawe permanent and pensionable. Mwaka ujao nitaajiri tena walimu 20,000 kwa sababu mimi nataka tuhakikishe kila mtoto wa Kenya akienda shuleni, jameni, apate mwalimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa mtu wa chini, mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini, sisi wote tunawekwa usawa watoto wetu wakisoma. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu hakuna masomo ya mtu mkubwa na mtu mdogo. Watoto wetu wanasoma shule ile ile na wanafunzi na walimu wale wale. So tunataka tushirikiane hivyo, nataka tukubaliane pamoja na nyinyi. Nataka nimshukuru huyu Chief Oromodo, mjumbe wenu. Huyu bwana ananisaidia kusukuma gurudumu kule bunge. Ananipitishia maneno ambayo inaleta pesa hapa mashinani. Huyu bwana ndiye amepitisha ile pesa tumepata, ambayo sasa hapa kwenu mtapata milioni 400 ya kuunganisha stima hapa katika constituency hii ya Lungalunga. Asipopitisha hiyo maneno kule bunge, mimi sitakuwa na pesa ya kufanya hiyo kazi. Amefanya vizuri kupitisha ama hajafanya vizuri? Unajua kuna wale wanasema bora kiongozi, lakini kuna wale wanasema kiongozi bora. Huyu bwana sio bora kiongozi. Huyu ni kiongozi bora kwa sababu anaelewa ni vipi atapanga mambo ya maendeleo ndio Kenya ibadilike na mahali amechaguliwa hapa Lungalunga ibadilike. Tulikuwa tumekubaliana na huyu bwana ya kwamba barabara ile inatoka pale mpaka hii County Aggregation Industrial Park tuweke lami. Hiyo program tulikuwa tumeweka kwenye finance bill. Nye mnanielewa? Lakini kuna watu wengine walipiga wakapinga hiyo finance bill. Sasa ile pesa ya kuweka hiyo barabara imepotea. Mnaona vile balaa inaingia kwa hii dunia? So huyu bwana, wengine wenu mnamuuliza alikuwa anapiga yes kwa sababu gani? Alikuwa anapiga yes nipate pesa ya kutengeneza ile barabara ifike hapa kwenu. Alikuwa amepiga yes ni confirm hawa walimu wanafundisha watoto wenu katika mpango ya JSS, tupate pesa ya kuconfirm hao wawe permanent and pensionable, ili tupate walimu wengine 20,000 na tuweze kupata pesa ya kukamilisha hii County Aggregation and Industrial Park. Kwa hivyo huyo mungwana amesimama kidete kutetea haki yenu. Kuna wale wengine ambao ni wanasiasa wanafuata vitu popular, lakini huyu bwana anafuata kitu ya ukweli ya kusaidia mwananchi wake. And I want to tell you, I am very confident about the members of parliament of Kwale because they have demonstrated leadership ya kuhakikisha kwamba tunaungana katika kupanga ya Kwale. Hiyo ndio, sikizeni. Hakuna vile serikali itapata pesa kama haijapitishwa kule bunge.
na inapitishwa kwa budget. Hii kazi yote hii mpaka ipangiwe. Hata hapa county ndio kwa sababu muko na bunge ya county. Huyu governor hakuna vile atafikisha pesa yote hapa chini kama waheshimiwa wa MCA hawajaketi chini wakapitisha budget. Wakiangusha budget kule, hii dunia yenu inakwama. Nyinyi mnanielewa jameni? Eh, lazima tuelezane ukweli. Ndio mambo yalivyo. Tuko pamoja? So nataka tushirikiane hivyo, nataka tuende pamoja, na mimi nataka niwahakikishie Kenya hii tutaibadilisha. Na Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Nimefika hapa pia kwa sababu ya mambo ya ajira ya hawa vijana. Hapa Kwale, mpango yetu ya affordable housing ni nyumba 1,500 ya kwanza. Ninaenda kuanzisha affordable housing pale Kwale leo. Na itakuja ya Lungalunga. Na itakuja ya Kinango. Na nitarudia ya Matuga. Mpaka tuhakikisha kwamba tuko na vijana 1,500 wanaofanya kazi katika hiyo program ya housing. Vijana mko ama mko? Vijana mko? Ama nyinyi ndio wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Tunataka vijana architect. Tunataka quantity surveyor. Tunataka engineer. Tunataka plumber. Tunataka mseremala. Tunataka mason. Tunataka hata mtu ya mkono. Tunataka steel fixer. Tunataka wale wengine wote. Kwa hiyo kazi yote mimi nimesema hata ile ya mkono. Mutakosa kujipanga hapo ndani? Si mutajipanga hapo ndani? So nawauliza vijana wetu. We have a program ya housing kupanga ajira yenu. We have a program ya digital jobs. Saa hizi nimetoka kule Kinango. Na pia tuko na hiyo program katika TVET yetu ya hapa. Na nimekubaliana na huyu mjumbe wenu ya kwamba ajenge ICT hub katika kila ward hapa Lungalunga. Kila ward kuwe na ICT hub. Mimi nitalete computer, nitaweka internet, nitalete walimu, ndio hawa vijana tuwafundishe waweze kujua digital jobs na tuwapange na ajira ili kila mkijana na mama na mzee aweze kupata mapato kupitia kwa digital jobs. Mutakuwa mnafanya kazi computer hapa, mnafanya company iko nje, lakini mnapata pesa zenu mkiwa hapa nyumbani. Na tumekubaliana, tumebadilisha sheria ile ya CDF. Mimi mwenyewe nimesha sign, sheria imebadilika. Sasa hiyo pesa ya CDF pia mbali na kujenga shule itakuwa inajenga ICT hub kwa manufaa ya hawa vijana waweze kupata mahali ya kujipanga na ajira. Vijana mtafuatilia mjumbe wenu vile mtajua ICT hub yenu itajengwa. Eh? Mtamfuatilia? Kabisa. Sasa mumuandame, andama MCA, mwambie ICT hub ya ward yetu iko wapi. Kwa sababu pale kwa ICT hub tunataka vijana 200-300 wakuje wajipange na ajira ya digital jobs. Tuweze kusukuma Kenya yetu iweze kwenda mbele. Mimi nimezunguka dunia mzima. Nimepata nafasi za ajira. In many countries, they have committed to us to hire our young people on the digital platform so that we can create incomes and we can change the destiny of many of our citizens, especially the young people of our nation. Vijana tuko pamoja? Watu wa Kwale tuko pamoja? Mnasema tuendelee, tusiendelee? Na nimeuliza nyinyi kwa heshima. Huyo ndugu yangu Salim Vuria, ambaye amekuwa waziri wetu wa madini, ambaye ametusaidia mambo ya blue economy, jana nilipatiana ikiwemo watu wa Kwale ₺1,700,000 kwa mambo ya blue economy. Hapa Kwale tutawapatia boat 5 ambayo ni ya deep sea ya kwenda kama siku moja siku mbili warudi na samaki ile kubwa kubwa. Hiyo boats tutawanunulia na tutawapatia mtumie free of charge. Tunaelewana? Munipatie miezi miwili, miezi mitatu, mtakuta boat ziko hapa. Kwa sababu we want to use our ocean to grow jobs, to grow opportunities, to increase income and to deal with food security. Tuhakikisha kwamba vijana wetu wavuvi
wanaweza kwenda kule. Pesa ambayo tumetoa jana, karibu milioni 350 za Kwale, ndio itaenda kwa BMUs na CIGs ambao wote wako katika hiyo mradi wa kuhakikisha kwamba tunaongeza livelihoods ya watu katika sehemu hii, especially kwa sababu tunataka kutumia ufuo wa bahari kuzalisha chakula na vile vile kuweka kitega uchumi wa kuhakikisha kwamba inatusaidia kama wananchi wa Kwale na wananchi wa Kenya. Tumeshakubaliana tuendelee namna hiyo. Sasa huyu Mvuria nimemweka sasa afanye kazi ya kutuletea waegezaji kutoka duniani kote. Atuletee, apange mambo ya biashara na apange mambo ya viwanda. Hapa Shimoni nilikuja kuanzisha mradi wa shilingi bilioni 2,600,000 wa fish port ya Shimoni. Hiyo fish port mkiongezea na zile boats zingine ambazo nimesema tunanua 5, hiyo mradi tunataka ikamilike early next year ndio tuweze kupanga uchumi wa Kwale. Hii Kwale ipate sifa mpya, isiwe na sifa ya zamani ya watu kuwa na njaa, kuwa na matatizo, kuwa na relief food. Hapa iwe ni mahali ambayo inagua gala la kitaifa. Hapa ipatikane chakula ya kutosha mpaka mtusaidie kulisha Wakenya wengine. Mtatusaidia watu wa Kwale? Eh? Mtanisaidia tulisha Wakenya wengine? Tukitumia hii bahari yetu hapa chini. Na pia jana nimetangaza ya kwamba tuko na mjengo inaendelea hapo ya National Mariculture Resource and Training Center ambayo pia tunajenga hapa. Tunataka kutrain hawa vijana wengi waelewe mambo ya mariculture, mambo ya blue economy ndio watusaidie. Vile vile tumeweka boat ya kwanza, industrial vessel ya kwanza. Nilisema jana, we have given the first license in independent Kenya to an industrial vessel, fishing vessel, ambayo sasa itakuwa inavua samaki, inaenda kule ndani karibu siku 14, irudi na inafanya processing ya samaki, tuna na zile zingine. Na mpango yetu ni kuwa na chakula ya karibu bilioni 4 kila mwaka kutokana na hiyo industrial fishing vessel moja. Alafu baadaye tutaongeza zingine. In 3 years tunataka kuwa na 10 or 15 industrial fishing vessels so that we can enhance our blue economy resources. Hawa vijana wapate ajira, tupate chakula, tuweke export yetu ya fish iongezeke, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Tuendelee na hiyo kazi ama mnataka tupange namna gani? Tuendelee. Na huyo Mvuria aendelee na hiyo kazi nimempatia ama asiendelee? Aendelee. Hebu niole wana nasema Mvuria aendelee. Mnamunga mkono? Na huyo mwashetani pia nitampanga. Huyo ni mtu yangu pia. Nilikuwa nimempanga mahali fulani ikakuwa na kisirani kidogo. Sindio? Lakini si nimpange tena. Mtamuombea? Nikimpanga safari hii atoboe. Ama namna gani? Sindio? Lakini si mnaona ni mtu mungwana? Si amepatia Chiporomoto nafasi afanye kazi, afanyie nyinyi kazi. Namna hiyo. Tunataka viongozi wa aina hiyo. Viongozi ni heshima. Kila mtu ana nafasi yake. Mwenzako akipata nafasi, unamruhusu, unamuunga mkono, anatufanyia kazi. Wananchi watajua pale mbele, wanajua kutupanga sisi wote. Ama namna gani? Si nyinyi ndio mafundi wa kupanga viongozi? Unajua nani anatosha MCA? Unajua nani anatosha hapo? Mnampumzisha mwingine, mnamuamsha. ama namna gani? Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana na nimshukuru governor wetu. Nyinyi watu wa Kwale ni watu wa maana sana. Watu wa Kwale nyinyi ni wale mnasemekana mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Kwa sababu watu hawakuamini ya kwamba mama anaweza kuchaguliwa governor. Lakini nyinyi, nyinyi ni watu wa maana sana. Mumetuonyesha ya kwamba hata ile kazi tunafanya kama wanaume,
mama anaweza kuifanya vizuri sana. Huyo mama amefanya kazi mzuri. I am very confident about his ability to deliver on our agenda and in making sure that Kwale and Kenya moves forward. Kwa hivyo nitamuunga mkono, nitamshika mkono, kuhakikisha ya kwamba ile imani mumetupatia katika uongozi wa serikali ya county na serikali ya kitaifa, tunatekeleza na tunatimiza imani hiyo kwa manufaa yenu. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nimefurahi sana kufika hapa na sitaenda sana, nitarudi tena. Mnataka nirudi lini? Ati kesho? Asalala. Sasa kesho tena? Si basi mnitafutie mahali ya kulala ndio nisiende nikirudi. Nilale huku? Talala kwa nani? Naona kuna mama pale amesema nilale kwake. Hapana, hapana, hiyo taniletea shida sana hiyo. Ule mama Recho ataniuliza maswali mingi sana, wacha nisifanye hivyo. So otherwise mimi nimeshukuru sana. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe governor wetu, Mama Achani, aje atusaidie.